Buda ni aje. Eh, poa poa. Najua mimi napendanga hii hustle yako. Eh, lazima ni hustle Buda ika na ile bwana. Eh. Kwanza hii single tumepewa. Inatunyorosha. Nakwambia si unajua hii biz ndo mama ke president alisomesha nao president. Unajua. Hawezi jua bana. Hii biz inaweza nipeleka mbali bwana. Eh. Hmm. Na niki predict vision yako sahi bro. Eh. You know, ukinora ndege na hii biz. Choma ah, si tumie tumia kanini tumia pepa ah hii pepa ni yako ande huko na mtaji ah, sasa niaje sweetie poa sana uko poa eh. Unataka kawajia oh unataka ngapi ya 50 ah yeah. Sawa sawa shika hii ah, change tutakuja baadaye baadaye eh kuja tu change baadaye ndo nimeanza wewe nikasoma wangu wa kwanza saa ngapi hivi ah hata tu kama 30 minutes urudi sawa eh Achana maliza wenyewe ba. Wewe angalia yako. Mimi itabidi nikuje nipigange story na. Unaona kwa na mali safi hapa. Wako wengi. Ingekuwa ni kama niku nini? Wako wengi sana ba. Sasa unajua ni tu mimi na shughuli shughuli. Hii biz nakwambia una buy nayo ndege bro. Hii biz utabuy nayo ndege. Inaenda mbali ba. Bana haja kudanganya mwenzako bwana. Unadanganya za biashara gani unazanua nayo ndege ya majengo bwana. Bwana zamo. Umekaa jini unauza bajia ndugu yangu. Mbona unajitakia umazikini? Ah, udiro tena umeanza? Bwana vile unatosana hivi unauza bajia kweli bwana. Kwani bajia kuna shida gani? Hii ndio biashara ulikuwa unataka kuomoka nayo. Kama njugu ulinipatia disappointment nikaachana nayo. Sasa nimekuja kwa bajia. Bwana wangu bwana, tenga watu wa live bwana. Hii sio live bwana. Kama unaweza uza bajia hivi bwana, sasa wazita bajia na sambusa inaenda. Sasa bajia na sambusa inaenda bajia na unga ndogo. Hizi ni unga ndogo. Hii ni unga ndogo. Soma kifua ndo ujue. Hiyo si unga ndogo bwana. Wacha kudanganya mwenzako ati ananunua ndege. Wewe ukizavuta bangi zako unakuja kudanganya nayo za mong hapa. Za mong. Watu wanyaga wenyewe wanakupea advice. Sasa pia ni mtu anakata. Hakuna kitu unaniambia bwana. Za mong bwana watu kama wewe sasa hivi wako kwa ofisi bwana wanazunguka tu na kiti bwana. Wewe umekaa kwa zetol unauza bajia zuali. Bajia. Bajia kuna shida gani? Unajua wewe ndio tunakuona kama tunataka kufika vile huko huko sasa hivi bwana. Si yes, hii pia bali tutakufikisha mahali niko. Sama wangu nauza bajia. Sasa mimi nje kuja kwa huko kwa mjengo yako na nakupigia kelele. Bwana hii ni biashara raibu na wewe mwili yako bwana wewe. Bwana waje kumdanganya mwambie ukweli bwana. Unauza aje bajia bwana? Hii business yako na hii mwili utakula hizi bajia yote. Bwana utakula ndio umeanza hapa. Bwana kumdanganya unauza wapi anga bangi. Sikuwa na idea yake bwana. Unaona ufanye ku ofisi ama. Hii business unatoa. Sama wewe acha hizo bwana. Sama wangu bwana utanipeleka mbali. Hakuna mahali bajia. Utakuja kwangu Runda. Bwana baji nani azaye bajia unga ndogo na akaisi Runda nipatie example nani aliuza Runda unga uko karibu kama mtu wa nani ndio utakuwa mtu wa kwanza kwenda huko bwana acha kujiaibisha bwana hii ni biashara ya aibu bwana unaweza uzaaje bajia Runda alianza na kuku sasa hii ni president ile ilikuwa kuku haikuwa bajia mimi unajua hii bajia itanipeleka mbali unataka kukua vice president unataka kuwa vice president ana anaweza kuwa kama Obama wewe Obama nini bwana uweze uza bajia bwana ama unataka kubadili unataka kubadilika ukue mama juu wewe mama ndio wanakaanga wanauza bajia wewe pia ukizavuta bangi zako acha kuleta hiyo bangi kwanza uishi hapa utaiba vitu hapa wewe wewe nakujua wewe hiyo tumio uone mlipo bwana utakuja kutafuta mjengo kwa kuna kitu kama hivi bwana bwana za Mungu bwana hizi vitu uza bwana hata kama ni kuanza biashara ya kuuza machuma uza hata kama ijaenda itaenda polepole lakini ni aibu bwana unajua aibu gani na unaanisha uza unajua watu wengine watoto wenye wanakuona wanaona ni kama bazu bwana nataka kuwa kama huyu basi alafu akupata unauza bajia kwani kuna shida gani bwana hizi hii Nairobi ni kuhaso wale udiero bwana wakati umekaa chini bwana vile unatuzana unakanda unga bwana sina kanda una vieka nini bwana unga hiyo unga ndio imenilea bwana bwana na unga ndogo hii unga ndogo inakulelea hii unga ndogo nimeikata na mpaka uko na uhuru uko na ombang samong ya kuweka tena sio pesa eh samong bwana unaenda bwana ndugu yangu hata kama rudi tu nyumbani wewe toka hapa bwana rudi tu nyumbani bwana watu wazangu wataelewa ujumbe wako mjamaa watu usijiweke kwake bwana amekuja kukukopa hakuna kukopa yeye nakopa bwana wacha jote sana bwana za mwangu fanya kazi yenye inatozana na wewe kwanza nilipatanga pesa nyingine hata kama ni biashara hata kama ni biashara ya bajia ungekuwa unauza nini bwana ndio chote mali kanta moja ya unga ngano si ati unga ndogo umekaa hapo bwana unaibiza watu unajiaibiza binadamu ni mzuri mwenye akona aibu huko bibi yako anakokoja nayo dera yake moja hakuna haja kuita
bibi yangu mwenye ako na dera na sisi tunaishi maisha mzuri. Si ako na dera moja huko. Na uzangi bajia. Sio ununulie ngine. Yeye hata bibi yangu anafaa kuuza bajia hapa na nilimkataza junior hii. Ndio bibi yake alikuja hapa akakopa bajia. Eh ndio huyo. Huko. Wewe ndio unakuja kulipa bajia. Yaani unda anakuja kulipa. Wewe toka hapa. Yaani uulize bibi yako ameshachukua hapa ya 100. Wewe unaongea na wewe unaishi ndio nimeona mimi nilipia bajia hapa kidogo. Wewe unakuja kupiga story hapa na mtu unaishi na yeye ameza aenda usagwa haja kuachia kifu. Anataka kulala kwako. Mzee amerudi kama kulala hotel na nani? Hata hii ukikula itakuweza kaka kwa tu. Samong, respect yourself. Respect yourself ndugu yangu. Nimekuambia. Sinazi wachana na hii biashara. Wewe uko kazi ni kazi. Na utaniona nikiendelea. Mtu kama wewe umekaa unauza bajia. Hata sema kazi ni kazi. In 6 months time takuandika kazi. Unaibisha utajiri, hata utajiri itakuogopa. Nitakuandika kwa hii kazi. Utakuwa supplier wangu. Atakuwa supplier wa maji. Huyu jamaa anakwanga na mdomo kama mwanamke. Huyu jamaa acha atakuwa supplier wa maji. Nakwambia bro, watu kama achana nayo. Huyu jamaa ni boa. Ni sumboa. Eh? Hey. Anakuja kopa. Amejenga amejenga watu nyumba ngapi? Ona nyumba nakaa yule nakaa. Tunaishi tunaegeto tu. Acha tu. Sasa bana bro, acha mimi nisonge. Kwanza huyu jamaa ameniharibia moods. Eh, nenda kutafutia manamba hao wanawake ba. Lakini huyu naona anakusaidia. Hapa base yake inakuanga fiti. Wewe enda wewe enda bwana. Enda mkukutana na Odiero huko bwana. Majioni majioni majioni. Hii biashara yangu ndogo bwana ndo mnataka kuleta shida. Kama ile nilipata 1500 nataka kufungua biashara njugu. Odiero wewe sasa hii nimefungua tena sasa kwani hii kanairo sitasaidika juu ya mwili yangu. Kwani makosa Mungu kunipea mwili kubwa? Hii pia mnasumbuanga watu bwana.